Kuna vitu waga natamani sana bada kwenye music. Inabidi sometime wasanii ambao wako na chemistry kama Pozei na Nandi wafanye kama kama ka EP ya pamoja ama shows za pamoja. Yani as long as muziki unazidi kuongea. It's a very good team. Walipatana kwenye njiwa hii ka make sense. Hallelujah ndo hiyo. Lakini bado hawajamaliza bada niko pretty much very sure. Ni saa 4 saa za Afrika Mashariki bada Dakar ni 34 zimepita. I'm the one's amazing, always amazing Caleb Caleb Kona. Hii ndio the number one weekend radio show ya entertainment ndani ya 254. Shout out to kila mtu ambaye ana show love kwenye speaker size. By the way, unaweza kunisikiliza leo kwenye Zino. Unasikiliza worldwide kabisa bada kwenye Zino. Shout out to everybody ambao ame log on to Zino. Ana enjoy mziki mzuri. Specifically shout out to wanajeshi wangu ambao wako pande za TZA. Wago na show love sana bana. Asanteni sana. Ni Sunday na nusu si ndio? Time ya kuingia kwenye area code ya kwanza kwenye vibe yetu leo. Everybody's talking about vibe yetu. Area code. Everybody know when I come around here. Yes sir, everybody knows kabisa bana. Tuko around bana mpaka baadaye sana. Unaambiwa kwamba Lavalava saizi anajipanga kwa ajili ya kuvunja mkataba pale WCB, lakini bado kuna details ambazo zimepita wiki hii kwamba star wa muziki toka WCB Lavalava amejipanga vya kutosha sana bana na anakwenda kuvunja ukimya bana tarehe 14 June this year. So nobody knows kwamba kuvunja ukimya ni kusema na anatoka WCB ama analeta EP ama analeta album kabisa bana kwenye game. Remember, hii ni baada ya mashabiki zake kuwa na kiu kubwa sana ya kutaka kumsikiliza kabisa bana kwenye ngoma. 10 months yani, hakuna ngoma kabisa ambayo Lavalava amefanya. So kuna ma conspiracy theory nyingi sana mtaani kwamba Mr. Love Bite, Mr. Lavalava naye anaondoka kabisa bana kwenye label ya WCB. Remember boss pale Wasafi Classic Baby, washaisema kwamba ndo msanii toke pale inabidi alipe kama milioni 500. Hiyo ndo the cheapest kabisa bana, inabidi ulipe ndo contract yako ivunjwe. Lakini kwa msanii kama Zuchu, maybe akitaka kutoka atalipa even more. So Lavalava kwa kuvunja ukimya tarehe 14 June this year, maybe ni kutoka kwenye label ya WCB. Lakini remember tarehe 12 December 2015, 7 years ago, ilitoka ile cover ya Je Utanipenda ambayo Lavalava alifanya. Na ile cover ndo ilimpendeza sana Diamond Platinum. Baadaye sana wakaongea na yeye akaingia kwenye label. Alafu 2 years on, 24 May 2017, project ya kwanza chini ya WCB ikatoka ambayo iliitwa Tuachane. So kama ni kweli anavunja contract yake, it's all good. Lakini kama EP ama album ama ngoma, bado ni poa sana. So uki remember kabisa bana career yake chini ya Wasafi imekuaje. Maybe ile record yake ya ile ya nipende mamangu bla bla bla, baadhi ya ngoma zake kubwa kabisa bana ambazo ametoa chini ya WCB. Lakini ya kwanza ambayo ilikuja chini ya label ilikuwa Tuachane. Alafu kuna ya pili ikawa Dede, alafu ikapiga pia Teja. So leo kwenye vibe yetu tutapiga hizi tatu, Tuachane, Dede alafu Teja. Kama ni kuvunja contract yake anavunja, poa sana. Lakini kama ni EP ama album pia ni poa. Lakini ukiangalia pia sio you know, sio fault yake kutofanya vizuri chini ya label ya WCB, sababu waga na feel WCB hawajamwekea kabisa bana nguvu Lavalava kwenye mapromotion na nini. Focus haijakuwa kubwa sana. Wakati Zuchu amekuja, nafikiri ile space na nguvu kabisa bana ambayo Zuchu amepewa, ile angepewa Mr. Love Bite, Mr. Lavalava, angeendelea kusababisha hata zaidi. Hajapata power kubwa sana, hajapata backup kubwa sana, hajapewa space kabisa bana ya kutoa ma project kazi ziendelee, because we know Kenya Mbosa anafanya size. Mpaka jana ametease brand new song, na we know mpaka wiki hii Zuchu kuna ngoma mpya kabisa bana featuring USB nani remix. Lakini Lavalava kama hakuna pressure sana, hakuna kusukuma sana na label, na mpaka watu wanafikiri kabisa kwamba label ndo inamzima, sababu ni kijana ambaye kuna vocals hatari, kuna capability ya kudu vitu fulani poa sana. What we see mtaani ni kwamba anafanya collab sana na wasanii wa Kenya, paka ile unthinkable ya Jagu, of course, no, the very reason collaboration ambao Mr. Lovebite anafanya. So akona uwezo wa kufanya vitu big. Pengine label ya WCB ndo imemweka chini kidogo, you know what I'm saying? Remember wakati Mavoko naye alisign WCB na stories zilikuwa kama hivi, ngoma hazitoki kabisa mpaka Mavoko akamua na yeye kabisa bana anatoka kwenye ile label. So kama hii kuvunja ukimya ambao Lavalava anafanya tarehe 14 ya June itakuwa kutoka kwenye label ama EP ama album, inabidi wanajeshi wamsupport. Haijalishi kama wewe ni fan wa WCB ama wewe ni mwanajeshi, mwanamgambo, nobody cares as long as muziki unaongea. Ndo area code ya kwanza leo kwenye vibe yetu. So to press back to back Tuachane, ambayo ilikuwa ndo debut record ya Lavalava under WCB, alafu ikaja Dede na Teja in that particular order. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote.